mabombe kiasi. So baada ya kuwasomesha hivyo akatoka high school akaingia university wakaenda ng'ambo. So baada ya wakaenda ng'ambo. Hello guys, welcome to another exciting video show of Kang's Ufa. This amazing story, niko na story about our parents. Remember, our parents are the most people who we love so much. Ani maparent ni wale wasee tunawapenda sana. So in this story that I'm going to give you just right now, it will tell how important our parents are in our life. Juu hata kwa Ephesians 6 verse 1 Saja ama Sagodi alisema ya kwamba sisi kama watoto wa wake tupende wazazi ndio tuongezewe maisha yetu marefu. So let me direct go to the story. Apparently there was a family of four, the parents, mother and father, and their children, their daughter and son. So apparently hawa watoto walikuwa na wazazi wao, wakafundishwa nini shule, kila kitu walikuwa wanapatiwa, yani maporo walikuwa wale wasi wenye walikuwa mabola, walikuwa mabombe kiasi. So baada ya kuwasomesha hivyo akatoka high school akaingia university wakaenda ng'ambo. So baada ya wakaenda ng'ambo, wakakaa ng'ambo sana, hawakuwa wanakaa kucheki wazazi wao. Baada ya wazazi walikuwa wanakaa peke yao, tayari wameshakula chumvi, wamezeeka na wako miaka ile ya mwisho zile. So baada ya kufika miaka ya 80 huko ni nini, umeona wanashangaa bana, mbona tukipiga simu haipokelewi, ama akipokea anasema nitakupigia baadaye na wapigi tena. Wazazi akashangaa, dada iko gani hapa na watoto wao? So baada ya muda kidogo mzazi akajituma tu akasema atapigia kila siku. Kumbe watoto wao, the son and daughter wako America, wanafanya job, wako na job kubwa. Mkuchu ni kama zote kidogo nasikia anatuma yes, atukate unatuma hapa, nitafunza lesson moja, atukate unatuma do, lakini your presence matters. So wazazi wao pia wanatumia do, wanajinini, pesa iko, lakini sasa shida wako sijui niseme aje, wako lonely. So one day the father akatook opportunity, akapiga simu, akasema leo ndio akapigia msichana yake simu, akamwambia mwanangu unaendelea aje huko Amerika, ni nini pesa tunapatanga? Akasema ni nini. Akasema dosta yake akamwambia tuko busy hivyo, so siwezi kama ni nini. Babake akashika simu na akamwambia, so kesho tunataka divorce na mama yako, so sijui utaamwaje. Sijui daughter akamwambia au si divorce ni nini. Akasema mimi nakuja akasema anakuja kesho. So from the America anakuja kesho, akuja amone wazazi wake, waambie wasiseparate, akuja discuss. Baba yake akamwambia ambia your son juu the kijana yake amekosa ashikangi simu, mostly kupata ni mara chache sana anashika simu. So baada ya kushika simu, baada ya daughter kushika simu, akapigia ndugu yake, simu, ndugu yake akashika, akamwambia wazazi kesho wanaachana, so tufike huko tuangalie, tujue shida iko wapi. So wakafanya miharakati, wakachukua passport, wakachukua airport ni nini, teketeke, wakakuja mpaka home. Pale home, baada ya baba kukata simu, akaambia mama yao, yani akaambia mke wake, so nimwambia mimi kesho tuna divorce, so wakuje. So hapa najaribu kueleza nini? Najaribu kusema sisi watoto tujaribu kutembelea wazazi wetu. Tunajua yes, tuko busy, hatukatai tuko busy, lakini time, so your small little time on our parents matters a lot. So that's why
the father alichukua advantage ya kusema anaachana, ndio at least loan iliisha, aone watoto wake, ajue watoto wake wanaendeleaje. Anasema ako sawa lakini hayuko sawa. Anasema ako sawa, sijui anatuma pesa, lakini sasa shida penye yako hayuko sawa. So this is the short story I'm telling you today. I hope you learn kitu about kuwa present tu. Sometimes hata visit mzazi wako, mwambie leo nimekaa, nimekuja kukutembelea nini, hata nimekuletea kitu kidogo. Your presence, as nasema presence yako matters. Jota Biblia inatuambia hivyo. At least fika kwa mzazi wako, mwambie nini, nimekusalimia, nimekaa, nimekuona, unajua unaendelea salama. Yes, hivyo. At least sasa sikuwe lonely sana, ajua watoto wake wanaendeleaje. So ni hayo Kangs Ufa Sapa Asapa. Tupatane on the next show. This is Kangs Stories za Kangs. Thank you for watching Kangs Show.